Amen. Asante. Ujumbe unasema jinsi ya kupokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. Jinsi ya kupokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. Katika fungu hili, Yesu anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wakati mwingine anaitwa zawadi. Katika kitabu cha Matendo chote, Roho Mtakatifu anafananishwa na nini? Na zawadi ambayo Mungu alikuwa amepanga kuweza kuwapa waaminio yeye katika siku za mwisho. Kwa anaitwa zawadi. Dr. Luka anaainisha katika maeneo mengi sana kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo Baba alikuwa ameahidi kwa ajili ya kanisa lake. Katika mahubiri haya tutatazama jinsi wewe unavyoweza kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu au ubatizo katika Roho Mtakatifu. Jinsi wewe unavyoweza kupokea au jinsi gani unaweza kupokea. Mazingira ya kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hupokelewa katika mazingira ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokelewa katika mazingira ya maombi. Katika andiko letu, Yesu alikuwa anajibu swali la wanafunzi waliposema, Bwana, tufundishe na sisi jinsi ya kuomba. Walikuwa wanatamani alivyokuwa anaomba Yesu. Na maeneo mengine wanasema kabisa kwamba Mafarisayo wamewafundisha wanafunzi wao. Na Yohana Mbatizaji naye aliwafundisha wanafunzi wake. Na sisi tufundishe jinsi ya kuweza kuomba. Na tunaona Yesu anawapa mfano kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ametoka safarini anaenda kwa rafiki yake. Alipofika akakuta, kwanza alifika usiku wa manane, na pia akakuta wameshalala. Akabisha hodi, wakamfungulia, bahati mbaya walikuwa hawana chakula cha kuweza kumpa. Na kwa sababu wametoka mbali, lazima ale. Kwa yule mwenye nyumba aliyempokea rafiki yake akaamua kwenda kuomba mkate kwa jirani. Akabisha hodi, akapokelewa, lakini mwenye nyumba hakufungua mlango. Akamwambia, rafiki yangu ametoka safari ya mbali, amefika kwangu, naomba unipatie mkate. Akasema, sisi tumeshalala, hatuwezi kuamka, tukakupa mkate. Kwa yule jirani alitambua kabisa kwamba hao watu wana mkate au wana mikate. Na kwa sababu alitambua, akaelewa pia kwamba shida yao ni kwamba kwa kuwa wamelala hawawezi kuinuka na kuweza kunipatia nini hitaji langu. Sasa na yeye alipotambua ya kwamba mikate ipo, ila tatizo ni usingizi au hawataki kuamka, basi na mimi hapa sitoki, nitaendelea kubisha tuone kama watalala. Haleluya. Alibisha mpaka waliinuka wakampa haja yake, ili kusudi kuepusha nini? Usumbufu. Haleluya. Sasa wanafunzi wake ndipo anasema hivi, Bwana, na sisi utufundishe jinsi ya kuomba. Hapo tuangalie Yesu alipokeaje Roho Mtakatifu. Yesu alipopokea Roho Mtakatifu alikuwa kwenye maombi. Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 22. Tunaweza tukasoma pale. Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari 21 mpaka 22. Ukipata soma, ukichelewa mimi nasoma. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye akabatizwa. Naye anaomba, mbingu zikafunuka. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kimwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu,
nipendezwaye naye. Haleluya. Kwa hiyo tunaona wakati Yesu anaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, naye alipanga mstari. Bado tunaambiwa kwamba watu wote baada ya kuweza kubatizwa na Yesu, naye akafanya nini? Akabatizwa. Na inaonekana Yesu alikuwa wa mwisho. Haleluya. Kinachotakiwa ubatizwe, hata kama utakuwa wa kwanza, hata kama utakuwa wa mwisho, kinachotakiwa ubatizwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa wa mwisho. Baada ya watu wote kubatizwa, ndipo na yeye anaenda kubatizwa. Biblia inasema kwamba baada ya kuweza kubatizwa, naye anaomba. Wakati alipokuwa anaomba, Biblia inasema mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Yesu alikuwa anaomba. Jinsi gani wewe utapokea Roho Mtakatifu? Wakati unaomba. Haleluya. Bosi mwenyewe, Yesu mwenyewe alikuwa anaomba wakati alipokuwa amepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, mazingira ya kupokea Roho Mtakatifu ni maombi. Haleluya. Maombi ni muhimu. Wewe unataka upokee Roho Mtakatifu. Je, uko tayari kwenda kushuhudia habari njema za Yesu? Au unataka upokee tu kwa sababu watu wanafanya nini? Wanapokea. Kwa nini unataka ujaze Roho Mtakatifu? Mungu anataka tumtii. Mungu anataka tutii. Wale ambao wanapokea Roho Mtakatifu lazima watii kwa habari ya kwenda kushuhudia. Umejipangaje au umejikita namna gani kwa ajili ya kuweza kutoka na kuhubiri habari njema za Yesu? Kama pengine huna nia ya kushuhudia, Mungu anaona moyo wako na anaielewa tabia yako, kwamba huna mpango wote, unataka upokee tu ili kusudi na wewe uonekane kwamba umefanya nini, umepokea Roho Mtakatifu. Lakini kama uko tayari kuweza kutii na kushuhudia na kuambia watu wengine habari njema za Yesu Kristo, Roho Mtakatifu atakujaza. Roho upokelewa katika mazingira ya unyenyekevu. Katika Petro anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Neno mkono ni Roho Mtakatifu. Maandiko anasema yeyote aniaminie, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kama utaamini, lazima Roho Mtakatifu atakujaza, utabubujika, neema ya Mungu itakutembelea. Haleluya. Mimi nasema tukiendee kiti cha Mungu kwa namna gani? Kwa ujasiri. Kwa sababu tunafahamu kwamba Mungu ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Amejaa, ana uweza. Mungu mwenyewe ni Roho, ana nguvu. Kwa hiyo lazima tuende kwa ujasiri, tusiende tukiwa wanyonge wanyonge. Wewe na Mungu tumuendee kwa ujasiri, sio kwa kuzubazubaa. Tukijua kwamba Roho Mtakatifu anaye, tunamwambia Mungu, naomba unijaze Roho. Maana unafahamu kabisa kwamba anaye na yeye ndiye mjazaji. Mjazaji wa Roho Mtakatifu ni Yesu tu. Hakuna mwingine. Jana tuliona haya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema. Kwa lazima tuambie kwamba tutapata uwezo wa Roho Mtakatifu kwa neema. Na kama kuna matatizo ndani ya moyo, tunapaswa kuweza kutubu na kuweza kuomba msamaha. Biblia inasema ili tupewe rehema na kupata neema. Neema ni msaada mtakatifu. Neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Katika andiko lingine anasema tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atatupatia yale mahitaji. Omba kwa imani yenye ujasiri. Na dai ahadi zake. Ni ahadi ya Mungu kwa kujaza watu Roho Mtakatifu. Tena tuko kwenye kipindi ambacho ni siku za mwisho. Siku za mwisho zilianza siku ya Pentekoste. Au unaweza kusema tangu msalaba basi. Tangu Yesu alipokuwa amesulubiwa pale, ndio ilikuwa mwanzo wa siku za mwisho. Mpaka siku ya unyakuo. Hapa katikati panaitwa kipindi cha kanisa.
Na hapo ndipo panaitwa ukamilifu wa dahari. Yaani hata mwisho wa nini? Wa dahari. Yaani mpaka mwisho wa kipindi. Yaani mpaka mwisho wa kanisa. Hapa kuanzia msalaba mpaka tunaponyakuliwa, hapo ndipo panaitwa siku za mwisho. Na hizo siku ndizo ambazo watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kwenye wakati sahihi kabisa wa kuweza kupokea Roho Mtakatifu. Ni ujiachie, ni wewe ujiachie. Bila kuweza kujiachia basi ni vigumu sana kuweza kupokea Roho Mtakatifu. Na kuna wengine kwa kweli wanachelewa kupokea Roho Mtakatifu. Labda pengine Mungu anataka waendelee kuvumilia zaidi ili waje kujazwa baadaye, nao watakuwa wasaidizi kwa wale wengine watakaokuwa wanachelewa. Maana kuna mwingine unamfundisha, anashika, anaelewa, anatubu na hata kosa lolote na bado ataondoka bila kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumlaumu kwamba labda ana dhambi. Dhambi hana, ameshatubu kama wengine, isipokuwa kuna wakati ambao Mungu amepanga ili na yeye aweze kupokea Roho Mtakatifu. Ikiwa hivyo usiudhike. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tulia. Mungu ana mpango na wewe. Ana wakati atakao kujaza. Ila leo pia ni siku yako. Haleluya. Kwa hiyo dai ahadi yake, itakuwa siku za mwisho asema Bwana. Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, ni ahadi ya Mungu ujazwe. Halafu tazamia Mungu akujaze. Lazima uwe unatazamia kwamba nikienda pale nikipiga magoti lazima nitajazwa. Haleluya. Tambua kwa imani kwamba utajazwa. Na jitayarishe kwa shahidi wa Kristo. Jiandae, jitayarishe kwa shahidi wa Yesu Kristo. Kama unatazamia na unajiandaa kwa shahidi wa Yesu Kristo na unataka ushuhudie, lazima tu utajazwa. Na usijihurumie wala usiumie. Ujajazwa, Mungu hana upendeleo. Leo atakujaza. Haleluya. Atakujaza maana anakutambua kabisa kwamba umepondeka. Mara nyingi pia Yesu anapenda watu ambao mioyo imefanya nini? Imepondeka, imeshuka. Kiburi chote hakuna, ni wanyenyekevu, wanampenda Mungu. Hapo lazima atashusha nguvu yake. Hata wewe rafiki utajazwa, na wewe dada utajazwa, na wewe mama yangu utajazwa. Haleluya. Utaendelea kufurika katika maisha yako yote. Jaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yuko tayari kuweza kukujaza. Anakufahamu. Ile kiu ulionayo anaijua. Na unaponyong'onyea na kujisikia vibaya kwamba mbona mimi sijazwi, Mungu anaelewa kila kitu. Haleluya. Roho Mtakatifu anakujua. Hata kama una mahitaji gani, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakujua. Haleluya. Na hayo mahitaji mengine atakupatia. Jana msimamizi wa kituo alisema hivi. Leo anasema hivi, mtafuteni. Haya mengine yote mtazidishwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu katika kitabu kile cha Mathayo. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtafanya nini? Mtapewa tu kama nyongeza. Kwa lugha nyingine. Lakini lengo kubwa utafuta ufalme wa nani? Wa Mungu kwanza, kushuhudia, kujaa Roho Mtakatifu na kuambia watu habari njema za Yesu. Baada ya pale mke na mchumba utapewa kama nyongeza. Kwani Adam alikuwa anafanya nini alipokuja kutengenezewa mke? Si alipewa kazi? Aliambiwa hivi awataje majina wanyama. Hii pamoja na miti yote. Chochote kile wanyama wote majina aliyowaita Adam ndio likawa jina lake. Baada ya pale ndipo Mungu anasema, si vema mtu huyu awe peke yake. Nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Inawezekana unachelewa kuolewa au unachelewa kuoa au hupati mali kwa ajili ya kuweza kuoa kwa sababu wewe hutafuti ufalme wa Mungu. Kushuhudia utaki? Kulipa zaka utaki? Ibadani unasuasua kama kinyonga. Tafuta kwanza. Penda sana hilo neno lako. Mungu akubariki. Nilikuwa niongeza na mchungaji wangu hapa. Tafuta kwanza, Mungu atakupatia. Wale mabinti 100 wote waliishi. Waliolewa wote. Na mimi nimebaki hata mmoja, sijui kwa nini kaza ambaye mzuri. Na mimi sijui. Leo na miaka zaidi ya 40.
alafu kwa bahati mbaya aliwakataa vijana hawa watatu. Ndio hata kwa leo na briefcase au business situation. Anajua yeye. Baka leo bado anadunda kwa Yesu, hajapata Yesu, lakini hana. Watatu waliokataa kata kata. Yesu anataka ujazwe. Haleluya. Na mengine yote yatakuja. Kwa hiyo isiwe wewe unafikiria vitu vingine. Tunaongea juu ya Roho Takatifu, kumbe unawaza vitu vingine. Jazwa Roho Takatifu kwanza. Naye ndiye atakaye kuongoza katika mambo mengine yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ruhusu nguvu ya uwepo huo kububujika, yani jitolee kububujika kwa Roho Takatifu. Na nena kadiri Roho anavyokujalia maneno ya kutamka. Naomba tusimame.